someone on this plasma therapy. Shirika la FDA limeidhinisha matumizi ya mtindo huu ikisema kuwa manufaa yake ni mengi kilinganishwa na changamoto zake. Saada Hassan, KTN News, Nairobi. Baadhi ya viongozi kutoka maeneo ya Mlima Elgon na Trans Nzoia wamewasuta wandani wa naibu wa rais William Ruto kwa kuwataja kama wasaliti wanaopunga mkono azma ya urais ya seneta wa Baringo Gideon Moi. Viongozi hao wanasema wana haki na uhuru wa kufanya uamuzi wao wa kisiasa bila kushinikizwa. Wakizungumza katika sehemu ya Kabarak walipomtembelea seneta Moi, wamemhakikishia uungwaji mkono wakati wa uchaguzi wa mwaka 2022. Tumekuwa tukiangalia siasa za Kenya, na bila shaka siasa za Kenya mwaka 2022 ni masuala ya miungano, na sisi kama viongozi wa Bungoma, viongozi wa Magharibi, tunajua kwamba Mheshimiwa Gideon Moi ni miongoni mwa wale viongozi katika taifa hili ambao wanapigiwa upato kuwa rais wa taifa la Kenya, na ninajua kwamba yeye pekee na chama cha KANU hawatoweza kutua urais wa taifa hili. Bila shaka kuna viongozi wengine akiwemo Wafula wa Munyinyi ambaye ni kinara wa chama cha Ford Kenya, Raila Odinga, Eugene Wamalwa na viongozi wengine katika taifa hili ambao tumeona kwamba wana ushirika mkubwa na urafiki mkubwa na Mheshimiwa Senator Gideon Moi. Kwa hiyo tutamuunga mkono na tutaendelea na yeye kwa azma yake ya kuwania uongozi wa nchi hii ya Kenya. Kwa hivyo